Mambo vipi? Hapa ni Crown Digital na mimi ni Blessed Tila Mbarikiwa. Nimepata nafasi ya kukutana na moja ya tajiri anayetrend sana mitandao. Mambo vipi bro? Poa sio. Uko poa? Kabisa. Nataka unitajie sifa za vijana wa bongo wapambanaji. Wako vipi? Sifa tatu. Sifa tatu za vijana wa bongo wapambanaji. Yeah. Sifa ya kwanza lazima awe smart. Lakini sifa ya pili hata sijui jamaa, umeniuliza swali ghafla sana. Wewe sio mpambanaji? Mimi ni mpambanaji, lakini nikiwatajia sifa zangu, mimi sifa zangu ni unique. Ni tofauti na wapambanaji wengine. Ambazo ni hiyo, kwenye hiyo uniqueness kitu gani kiko special zaidi? Mindset. Okay. Mindset, lakini pia timing, kujua naekeza kwenye nini, wakati gani, kwa sababu kipindi hiki kwa mfano kama sasa hivi ni jua kali, si ndio? Okay. Uwezo kabeba makoti kutoka Mbeo ukaja kuyauza si ndio? Kwa hiyo mpambanaji yoyote, na sio tu mfanya biashara, lazima awe na timing ya kujua ni wakati gani na sehemu gani sahihi kwa ajili ya kufanya kitu chake, si ndio? Okay. Kuna tofauti gani kati ya tajiri wewe na matajiri wengine wa hapa Dar es Salaam? Tajiri mimi, mimi naishi maisha yangu. Sijali kuhusiana na watu wengine wanavyoishi au wanaongea kuhusu mimi. Mimi huwa naishi vile ninavyotaka. Matajiri wengine huwa wanaishi vile wanavyotaka watu. Kwa hiyo tuko tofauti. Okay. Ili umnyime mtu pesa, yani akija amekuja kukuomba ila wewe hutaki kumpa pesa, utamwambia kitu gani? Akishaniomba tu pesa, automatic siwezi kumpa. Kwa nini? Hakuna mtu anafanikiwa kwa kuomba. Okay. Yeah. Kwa hiyo watu wanaokuja DM kwako kuelezea matatizo yako huwa wapi? Uwezo kanielezea matatizo yangu, matatizo yako DM, unatakiwa unitafute uniambie. Okay. Unasumbuliwa na nini? Na usiniambie kwamba wewe lengo lako ni pesa. Mm-hmm. Ukisema pesa, mimi pesa nimeipata kwa kuitafuta, kwa nini kupe? Okay. Yeah. Sawa. Nataka uambie watu ambao wanasema good love ana fake maisha mtandaoni. Sawa. Kwa mfano kama wewe ungekuwa mimi ungewaambia nini? Au wewe hapo unavyoniona mimi kwa maisha yangu tu hivi nilivyofika hapo, unanionaje? Mimi leo naona umefika na Range, umefika na Mercedes Benz, umefika na BMW, umenishangaza. Ila kuna watu hawaamini kwa sababu hawakuoni. Waonyeshe magari afu waambie plate number. Mimi natisha zaidi face to face kuliko mtandaoni. Okay. Sawa. Mwisho kabisa, nataka uniambie ni sifa gani ya mwanamke ambaye huwezi kuwa naye. Yaani mwanamke akiwa na sifa gani huwezi kuwa naye kwenye mahusiano? Cheap, mwanamke cheap, yani mwanamke ambaye anapatikana popote, anakutana na kila mtu, mwanamke ambaye hana chochote, yani mindset yake pia kimaskini au hana chochote. Mimi mwanamke kudeny sasa hivi angalau naye ana maisha yake. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.